Ukristo usinyanyase na kusengenya. Ukristo muombe mwenzako mema na mazuri. Amen. Ana shida mpate kamueleze. Usiwe mnafiki kukaa pembeni unamsema. Huo sio Kristo. Yeye ni mbaya na wewe ni ona yule na hajapendeza. Kaza kaika minyole kichwani kama sega la nyuki sijui nini. Ila kuhusu nini wewe? Si yeye mwenyewe. Kama kaambiwa na mume wake mpenzi kapendeza, wewe inakuhusu nini? Hivi mimi ukiniambia mbaya wakati mke wangu ukifika tu pale mwa switi mwa. Kwa sababu Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ukiniambia mbaya nitaumia. Na Yesu wangu kwa ananipenda na ninampenda wewe, hata ukifanya nini tena nasema naenda kuandalia makao. Nitakapokuwepo na wewe utakuwepo pale pale. Kwa hiyo nina hakika kwamba mbinguni nitakana nani? Sasa wewe utoki nisengenya, ukinisema vibaya, ukinitukana, ukisema sio anaenda upande upande, macho yake sio kama nini kigini, yeye nani husu nini mimi? Hiyo ni juu yako wewe mwenyewe. Na mpendwa Mkristo usihuzunike, Yesu amesema, usihuzunike. Wala usiwe na hofu. Yesu anakupenda, amekuchagua, ni mtoto wake. Unapokwenda anakutazama, ukimuomba anakupa, anakukumbatia katika mikono yake kama kuku anavyokumbatia nani bwana? Vifaranga wake. Usiwe na hofu na Yesu yupo kwa ajili yako, anakupenda. Amen. Unaokusekenya, unaokuteta, unaokufanya nini? Sema potelea. Bali. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ukristo wetu unajenga taifa. Ukristo wetu unaleta faida katika dunia. Na Wakristo wengi sasa mnadanganyika. Wakristo wengi wanahama makanisa, wanakwenda huku, wanakwenda huku, ni bure. Kwa sababu kule kuhamahama wewe, ina maana na mtu wako wewe ndani hatosheki, si ndio eh? Anakwenda huku, anakwenda huku, wanakwenda kila mahala. Kuna wengine wako hapa lakini wakimaliza hapa wanakwenda katika makanisa mengine kuabudu huko. Nini sema ah kule kumepoa bwana. Shida yangu mimi kupiga makofi na kurukaruka. Ah. Kwani ukikaa hapa huwezi kurukaruka? Kwani ukikaa hapa huwezi kuimba na hapa tutakuzuia. Huyu anaimba, wewe unaweza kukemea huko. Ah, hapo tutakwambia mzee hiyo hapana. Maana huyo akiimba na wewe imba pamoja naye. Akisifu, sifu pamoja naye. Haiwezekani kila mmoja afanye tofauti. Huyo roho hayupo. Na ndio maana Yesu anasema, "Nayo yafanya mimi na Baba anayafanya haya haya." Alafu anasema sisi tuko watatu. Niko mimi, sio mimi jamani. Yesu, yuko Yesu, yuko Baba na Roho Mtakatifu. Ni wangapi? Kwa hiyo hao wanafanya kitu hiki kimoja. Sasa mimi niko hapa, wewe uko pale, huyu uko pale. Huyu anaimba sijui nini, huyu mwingine anapiga gitaa. Nani la. Sio la ila nyimbo, yale magitaa ya nini yale? Ndombolo eh? Hivi tunaelewana hapa? Tusingeelewana, si ndio eh? Lakini tuko hapa tunafanya umoja ndani ya nani? Ya Yesu Kristo. Tuliyomwona Yesu tunafanya nani? Ya Yesu. Tena napenda ile alivyosema, anakuja kama mtu asiyejulikana, si ndio? Na ndio maana ukimwona mtu njiani usimdharau. Mheshimu, huwezi kujua. Wako watu wengine, "Ah, wewe nani? Yule nani? Yule nani mkiao? Yule ana mwani?" Ah, hapana, mheshimu, huwezi kujua. Huwezi kujua, maana Yesu anapokuja haji vile anavyokuja mwenyewe, si ndio? Anasema anakuja kama malaika wa nuru, anabadilika. Pengine hapa yuko hatumuoni tu. Yuko hapa. Anasema jamaa huyu lakini huyu wala hasali huyu. Huyu anatuchambua hapa, anatuona.